kama kuna siku ya muhimu kwa taifa letu, ni siku ya leo, kwa sababu tunataka kutengeneza bima ya kitaifa ambayo kila mama, kuanzia mama mboga mpaka rais, watakuwa katika bima moja ambayo kila mtu atashughulikiwa na bima ya kitaifa ya afya, ili wale watu wameingia katika umaskini kwa sababu ya kulipa gharama kubwa ya hospitali wapate nafuu, kwa sababu sasa haya malipo makubwa ya hospitali yatasimamiwa na bima ya kitaifa ambayo ni bima ya serikali. That is what we want to do.